ni just play with Willy hapa hivi. So niko na mademo hapa hivi wangu wa power anaitwa Empress Magi na rapa mmoja mnoma hapa chuka anaitwa Mitch mwenyewe. Sawa. Kosho yangu ya today tu ni rahisi. Ni outfit yako imekukost ngapi? Naona hapa hivi matatu pale. So let's start with tattoo with rapa hapa hivi Mitch. So sawa. So yeah. So how much is your outfit kwanza kiatu? Kiatu nilibuy sonane. Sonane. Mtush. Mtush. Short ni punch. Short ni punch. Sports bra ni 250. 250. Alafu jacket. Ningati kwa punch. Kwa punch. Yes. Alafu msema kwa natu budo ntatu yako. Ni 93 ama 7 na manisha. 93 1999. Also ni birth date. Yeah. Okay. Sasa hiyo pekee iko nayo. Not ready. Piani hapi. Ready. Say. Wewe mpresa hapa hii. Hey, bana. Sasawa, sasawa. Alafu, tuanze kufichia kutoka kwa kiatu ni ngapi? Oh, yangu ni simple. Kiatu ni tuso. Alafu rompa ni 150. 150 bob, eh. But my tattoos. Eh, hebu tuambie. Na utuambie inamaanisha nini? Hii ni maua. Maua, eh. Inacost 2,000. 2,000. Alafu kadogo ni 1,000. 1,000. 3,000. 3,000. And this one is 800. Inhaled. The future and tell the past. Alafu from here to here. Message ni. Message ni. Courtesy of East African Brewery. Ni poem. Sasawa. Inaokaribisha jote. 5K. Alafu naona hapa hii. Bosco. Doctor's Cuts. Coastal. Sindio. Kofiti. Maze. Hey, Bosco anafanya kazi nzuri huku. Sasawa. So ni just five to do ili. Subscribe maze. Big up Brian. Big up Mickey Palace.